Hi. Hi. Tuko na nani leo? Shamim. Shamim? Mm. Shamim unakaa poa. Thank you. Subupe kamera yetu 360. T4. T4 tough. Amanya shuri, tuna reject nini? Finance bill, sindo? Mm. So tunafanya hivi leo. Umesema unaitwa Shamim, sindo? Shamim, what we are doing, you are calling your mom ama dad, sawa? Unamcall, unamwambia unampenda, then unampromise anything unaweza mfanyia in future once we make it. Then the last thing you ask is for blessings, so unamwambia akubless. Na if maybe kama kuna kitu umemfanyia ambayo you can ask, also ask for forgiveness. Are you okay with that? Yeah. So tunapigia nani? My mom. Your mom? Yeah. Ongea kwa nguvu Shamim bana, si umekula lunch? Yeah. Si umekubea lunch? Eka namba yake hapo. Namba ya dada mama. Nimesema napigia mama. Mm. Hope I got on. Sim 2, right? Yeah. Mom. Acha tusikie reply ya mama bana. Ako on kwe. To copy Mintune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello? Hello. Hi. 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 Mom. Yes? Yes? Mambo, mama. Mambo, mama. Sure, sure. Sure, ma. I just wanted to tell you that I love you. Yeah? I just wanted to tell you that I love you. Uko sawa? Uko hope uko sawa? Oh, nakupenda mama. Ati uko? Nasema? If I make it in life. Nitakununulia gari. Nasema eh, if you make it in life nitakununulia gari. Ah, wow, thank you mom. I love you. Now I'm asking for blessing. Okay. Mm-hmm. I love you mama. Mm-hmm. God bless you. Mm-hmm. Na kukika hiyo maombi ya kunibaia gari mama. Amen. Yeah. I hope you all the best. Thank you. I wish you all the best mama. Thank you. Na kupenda. Bye. Bye. Hey jamini. Mini. Iyo mama kwa active bana. Kwa umefanya poa. Uko TikTok? Yeah. Unajitaje, you can tell them. Shamim Fizzle. Shamim Fizzle. So yeah. Guys, you can follow Shamim Fizzle. Na vile mamake anampenda and she looks good. Boom.